umenizoea huyo. Hai, sishiki simu yake. Hai, kwende. Buda, hapa ni kwangu ni? Hai. Hii madharau gani? Hii madharau mbisika. Wee, Buda, mishimiani bro. Hii ni madharau sasa. Sunok tu vizuri. Buda, relax. Ah. Wee, shia, bani ni madharau mwadai nini? Nimetake mwanojo tumelea. Mama. Fine girl. Reflect bro. Nimekamka hapa jeu tukingo. Huyu ametoka Ethiopia nini? Acha na huyu mama. Huyu hata elewa hata Kiswahili bro. Huyu from Runda bro. Runda bro. Fanya aje? Check buda. Weka bluetooth. Weka bluetooth bro. Nataka kuweka ngoma yangu mpya jeu. Eh, ushatoa ngoma. Nimeshatoa ngoma. Eh, usanii. The bluetooth device is ready to pair. Hata fuck baby. Yeah baby. Ndio is ready to pair. Device is connecting us successfully. Hey, usani na lipo. Buda, usha pale na phone yako? Ah, buda mimi hata niko na kaba. Drama, hey. Drama, Arab drama, ole drama, Sheikh drama zote pamoja. Jay. Bo. Ni sawa tu mzae. Mungu anaona lakini mzae. Mungu anawacheke bro. Baby. Umenimaliza leo. Huyo mtu anaidia ma kinambia tibla yako na studio. Ati wongo toka Runda sijui. Kumbe ni hapa Githurai. Mimi nimekopa outfit. Ati mekopa outfit? Si ndio situ yake. Kutana wanga follow mtaa chano yo follow. Ah, anyway. I mean you wish to. Tuliko wapi manzi? It's been long. It's been so long.